Asante sana mtazamaji wa Tanzania ITV. Kabla ya taarifa hizi ambazo ni za ndani, leo utashtuka na kuomba, ikiwa unatazama Tanzania ITV kwa mara ya kwanza, uchukue sekunde moja tu uponyeze patoni ya subscribe, uwashe kengele ili usikose kupata taarifa hizi kemkem ambazo tunazileta za siri kubwa, uwezi kuzipata katika vyombo vingine vya habari kutoka hapa Mbeya, Tanzania. Cha kuzingatia unapoendelea kutazama na kusikiza haya, na kuomba ukaweze kubonyeza alama ya like. Asante, karibu nikufahamishe. Rais wetu hapa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, tunataarifiwa ya kwamba amekasirika vibaya na atishia kuwateka nyara wajumbe wa tume ya Judge Chande na Chande mwenyewe na kuwafanyia madhambi ikiwa watamhusisha na kuhusisha serikali yake kwenye mauaji ya Tanzania yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mwaka jana. Sasa iko hivi, mwaka jana hapa Tanzania kulikuwa na kile ambacho kiliitwa uchaguzi. Baadaye watu wakaangamia. Suluhu akalazimishwa kuunda tume ya kuchunguza na kupata ushahidi kuhusiana kilichosababisha mauaji na ni akina nani walihusika. Sasa iko hivi, baada ya tume hiyo kuteuliwa ambayo inaongozwa na Judge Chande, najua tume ile iko na wajumbe wengi. Majaji wakuu wastaafu wawili, Profesa Juma na Judge Chande. Tuko na mkuu wa jeshi la polisi mmoja ambaye ni mstaafu, na tuko na wanadiplomasia waandamizi kadhaa katika tume ile ya Judge Chande. Sasa wakaanza, baada ya kuteuliwa na Samia, wakaanza kupata ushahidi vile watu waliweza kuangamizwa Tanzania. Sasa hawa wamekusanya ushahidi wa kutosha. Najua sisi vyombo vya habari tuliweza kuzuia kufuatilia, lakini kabla ya kuzuiliwa tuliweza kupeperusha matangazo haya. Watu walikuwa wanasema vile waliweza kuuliwa na jeshi la polisi, kupigwa risasi hapa na pale, wengine kupotea, miili haijapatikana kufikia sasa, vile walikuwa wanalia. Kisha baadaye Samia akaona hii itazua taharuki, akasema ya kwamba wakati tume hii inafanya uchunguzi, sisi wanahabari tufungiwe, tusije tukajua yale ambayo yanaendelea. Sasa tume hii imekamilisha ripoti yake. Ripoti hii Samia Suluhu ameikataa. Ameanza kutumia watu wasiojulikana kuambia wajumbe wa tume hii ya Judge Chande na Chande mwenyewe kwamba watauawa ikiwa hawatarekebisha ripoti ile yao ambao wamewasilisha kwa Samia Suluhu Hassan ambayo imekataliwa. Ripoti hii ya awali inasimulia mengi. Inasema ya kwamba asilimia kubwa ya waliokufa Tanzania walipigwa risasi. Kumaanisha nani anamiliki risasi? Ni vyombo vya dola. Tume hii ikapendekeza na kusema ya kwamba wakati wa maandamano watu wengi waliweza kuuliwa, zaidi ya maelfu. Samia amekataa hiyo, kwamba waweke hata watu wawili watatu ndio waliuawa. Kwa sababu anasema itazua taharuki Tanzania. Tume hii tunataarifiwa na ripoti za ndani kwamba wengi waliohusika katika mauaji ni polisi. Samia amekataa eti kwamba ripoti iseme ni wao wenyewe walikuwa wanaandamana. Sasa amekataa ile idadi, na waliohusika katika mauaji ni polisi na TIS. Samia amekataa. Sasa Samia ni kipi hiki ambacho anataka? Anataka hivi, tume hii iende iandike kwamba kilichoshuhudiwa Tanzania kiliweza kuhusishwa na Tundu Lissu na chama chake cha kisiasa Chadema, ndio ilikuwa mhusika mkuu wa maandamano Tanzania. Sasa wanataka kuwekelea makosa Chadema
na Tundu Lissu. Lakini kumbukwe, Chadema haikushiriki kwa uchaguzi, ilikuwa imefungiwa tayari. Lakini kumbukwe tena, kiongozi wa kitaifa Chadema Tundu Lissu hakuwa free, alikuwa amefungiwa gerezani. Sasa ni kivipi sasa atahusishwa Tundu Lissu kwa mauaji na chama chake cha kisiasa Chadema pia na hawakuwa wanashirikishwa katika uchaguzi uliopita? Sasa tumepata taarifa kwamba ripoti hii imerudishwa kwa tume ya Jaji Chande wairekebishe, waandike vile Samia anataka yeye mwenyewe, la sivyo familia zao zitatekwa nyara na wao wenyewe wataanza kutekwa nyara, mmoja mmoja wapotezwe. Kwa hivyo ni amri ambayo imetolewa kutoka ikulu ya Samia Suluhu Hassan. Hizi ni taarifa za ndani sana, ziko na siri kubwa. Sasa kimenuka katika taifa la Tanzania. Sasa inajulikana wazi mbona Samia Suluhu Hassan anaikataa hii ripoti ya awali. Anaikataa kwa sababu itaunda picha mbaya ambayo inaenda kutumika katika kesi dhidi yake katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo ipo pale Uholanzi, ICC, kwa sababu kesi tayari ya mawakili imefikishwa ICC kuhusiana na maandamano nchini Tanzania na mauaji ambayo yanahusishwa Samia Suluhu Hassan. Sasa hii itakuwa ushahidi mwingine ambao utaongezewa katika kesi yake kule ICC. Ndio maana anaikataa, waseme maandamano yalisababishwa na Chadema, maandamano yalisababishwa na Tundu Lissu, na wale ambao waliuawa ni wachache, hawakufika hata 10, ili iunde picha ya kumnazua kutoka mahakama ya ICC. Sasa tunashindwa ni kipi hiki ambacho kinaendelea chini ya uongozi wa sasa. Tumeshuhudia utekaji nyara ukiendelea hapa na pale. Tumeshuhudia watu wanapotezwa, akina Humphrey Polepole hawajulikani walipo. Na sasa hivi vitisho zimeanza kutolewa na watu wa ndani wa Samia Suluhu Hassan, wanaambia tume hii ya Jaji Chande na wajumbe husika waweze kubadilisha ile ripoti kabla ya kuileta wazi ama hadharani. Ikumbukwe kuna ripoti ambayo iliandikwa hii. Sasa wakati walibadilishiwa na kuambiwa ya kwamba muende mbadilishe hii ripoti, wakaongezewa siku zingine 45, lakini kila kitu kilikuwa kimekwisha kamilika. Sasa tutasubiri tuone ikiwa Jaji Chande ataogopa kwa vitisho hizi kwamba familia zao zitapotezwa na wao wenyewe watapotezwa. Tuone kama wanaenda kubadilisha, lakini tunaomba wasalie kuwa na msimamo ule ule ambao waliandika katika ripoti ya awali. Waendelee kusisitiza hiyo ndio ripoti kamili walipata kutoka kwa wananchi. Miili mingi haijapatikana kufikia sasa. Hayo yameandikwa katika ripoti, lakini Samia hataki hayo yaweze kuandikwa katika ripoti. Tunaendelea kufuatilia taarifa zingine za asili, tukizipata tutawaletea hapa hewani. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu upenyeze patoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa kila wakati kutoka Tanzania ITV. Asanteni na kwaheri.